Baba ni wakati mwingine tunakuja mbele yako. Tunajua kuwa ni wewe umetuwezesha kufika mahali hapa. Tunakurudishia shukrani kwa wiki iliyopita. Tunajua kwa uwezo wako umeweza kutulinda hadi wakati huu. Tutakapoanza ibada yetu Mungu wetu ukue pamoja na sisi. Tutakapofika tamati tutazidi kurudishia shukrani. Naomba hayo machache katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Tuimbe wimbo wa pili. Tukariri imani ya mitume. Tuanze pamoja. Tunamwamini Mungu Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka mahali pa wafu, siku ya tatu akafufuka, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kwa hukumu walio hai na wafu. Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu lililo moja, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, kiama ya mwili na uzima wa milele. Amina. Tuketi. Karibishe kwaya. Thank you.
makofi mazuri. Matangazo yetu ya leo. Kwanza tungependa kuona kama tuko na wageni wenye wamehudhuria misa ya leo pamoja na sisi. Kuna wageni, tuwakaribishe. Simama kidogo tu. Asanteni kwa kuhudhuria pamoja na sisi. Mnakaribishwa AIC Fellowship Eldoret. Tunaendelea kufuata maagizo ya COVID-19 kwa kunawa mikono na pia kuvaa barakoa zetu vizuri. Tangazo la pili, mkutano wa kila mwezi wa kina mama ni Jumamosi ijayo tarehe 27 kuanzia saa 4 asubuhi. Tuko na wamama kwa nyumba? Yes. Tuone kwa mikono. Kila mtu amalize kazi yake Ijumaa, tukutane wapi? Hapa, si ndio? Aya. Meza la Bwana itakuwa Februari 28 kwenye ibada ya kwanza na la 4. Mkutano wa viongozi wote ni Jumamosi ya March 13th. Hapa kanisani saa 4 asubuhi. Pia kutakuwa na watoto watawekelewa wafu tarehe 14 mwezi wa 3 katika ibada ya 4. Kila mmoja anakaribishwa ukiwa uko na mtoto. Sasa ni wakati wa kuabudu. Kanisa tusimame wote tupate kumshukuru. Yeah.
kulabu pambunu mwenyezi Mungu wa imbo nasema mataifa yote yatakusanyika. Twafungua mioyo yetu kukuabudu, maana wewe wastahili sifa zote. Mataifa yote yatakusanyika mbele. Samea makosa yetu katikati ya wiki baba, tumeweza kuenenda kinyume na mapenzi yako, tumewaza na tumetenda kinyume na mapenzi yako baba, uweze kuingia ndani ya roho zetu, utuondolee kikwazo chochote ambacho kinaweza kutuzuia kutoka na kusikia neno lako. Utusamee baba, utusafishe na damu ya Kristo baba. Tazama, naleta familia zetu mikononi mwako. Tazama baba, umetubariki. Umetubariki na waume wake na watoto baba. Nasema ni asante kwa wote baba. Uzidi kutubariki kama jamii, hata tuweze kukua katika wewe baba. Ni asante kwa sababu ya wanaosafiri siku ya leo. Ninawakabidhi mikononi mwako. Naomba baba uweze kuwa pamoja nao, waongoze katika safari zao, uwapeleke salama, na ili watakapofika sifa na utukufu zitakuwa ni zako. Ni asante hata kwa sababu ya afya njema ambayo umetujalia baba. Kuna wengine wetu hapa ambapo baba wanaugua magonjwa tofauti, wamekuja na maumivu, na baba wamekuja kutafuta uso wako ili wasirudi kama vile walipoingia. Baba, naomba uweze kuingia
kutazama hoja zao na uweze kuwafikia hoja zao katika jina la Yesu. Naombea watoto wetu uweze kuwabariki hata wakiwa madarasani zao, uweze kuwajalia waweze kupokea neno lako pia. Naombea afya njema, naombea hekima, naombea busara Baba kutoka kwako. Baba, ongoza hisia zao, ongoza tabia zao, na ili Baba waweze kukupendeza katika kila jambo. Asante Baba kwa yote, asante hata kwa sababu ya amani ambayo umetujalia. Asante kwa taifa letu Baba na viongozi wetu, tukianzia na rais wetu, naibu wake na walio chini yake, na wakabidhi mikononi mwako Baba. Ninaomba uweze kuongoza, uweze kuwajalia, waweze kuwa pamoja kwa amani, na waweze kuongoza taifa hili kadri na mapenzi yako. Asante Baba, tunakutukuza kwa sababu ya amani ambayo utatujalia. Nakushukuru kwa sababu ya kwamba utatupigania katika taifa hili, tuache mambo ya ukabila na hata corruption katika taifa hili. Wacha tuweze kuwa kama mfano katika mataifa mengine Baba. Tujalie Baba na baraka zako, utuongezee mazao katika taifa hili, ili Baba tuweze kugawa na mataifa mengine. Wacha mataifa hizo zingine ziweze kujua kwamba Kenya imebarikiwa, na Baba tutaweza kutukuza jina lako. Ni asante Mwokozi. Naombea viongozi wa kanisa uweze kuwa pamoja nao. Wajalie Baba afya njema, wajalie hekima, wape amani na kuja kinyume na maroho yote na nguvu za giza ambazo zinaweza kusambaratisha kanisa na kuleta vita katika kanisa. Ninaomba Baba uweze kutufunika na damu ya Yesu, utukinge kutokana na vita hizo Baba. Najua Baba utatupigania na utatutendea mema. Asante kwa sababu ya ibada ya leo. Naombea kiongozi wa leo aweze kutoa neno lako kutoka kwako. Mpe Roho Mtakatifu ambaye atanena, aweze kuwa chombo tu cha kutumika Baba. Wacha tuweze kusikia neno lako siku ya leo na tusirudi tukiwa sawa. Uweze kutuondolea kizuizi chote ambacho kinaweza kutuzuia kutokana na kusikia neno lako. Tunakutukuza Baba, tunakuabudu kwa maana utatenda. Ni asante Bwana, umetukuka na utazidi kutukuka milele na milele. Amina. Asanteni. Asante sana kwa kufika AIC Fellowship Annex Jumapili ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana kwenye ibada yetu. Ni furaha yetu ya kwamba Mungu ametukutanisha pamoja na wewe tena ili uweze kupata nafasi ya kuhubiri neno la Mwenyezi Mungu. Hapa kanisani tunahimiza sana mahubiri ya neno la Mungu, hasa tunapoona Mungu anapotupanua. Wale walio kwenye hema na wale walio ndani, nyote tujisikie ya kwamba Mungu atanena pamoja nasi. Mazungumzo ya leo yatarudisha moyo yetu, tuweze kuona jinsi ambavyo tunaweza kumtumikia Mwenyezi Mungu kwa moyo wetu wote. Hasa baada ya Jumapili ya Valentino, ambao wengi labda upendo wao mwingi ulielekezwa kwa watu, leo tunataka upendo wetu uelekezwe kwa Mwenyezi Mungu kwa njia ya kumtumikia. Arakaye tuletea neno la Mungu Jumapili ya leo ni mchungaji Pamela, ambaye ametumika na sisi tangu kanisa hili lipangwe kuwa na likawa, na tundio tunamwapisha sasa kuweza kusema neno la Mwenyezi Mungu. Tuweke mikono yetu pamoja tumkaribishe mtumishi wa Mungu. Nashukuru Mungu kwa asubuhi njema ya leo, siku ambayo Mungu ametupea ili tuweze kusikia neno lake tena. Jina langu ni kama vile mmesikia, mchungaji Pamela au Mrs. Reverend Nyawanga. Nampenda Kristo kwani aliniokoa. Na ninashukuru katika kanisa letu mwaka huu tumekuwa tukitembea na Mungu katika njia za baraka. Na tumekuwa tukifanya hivyo kwa njia tatu. Je, kanisa tunaweza kukumbuka ni kwa njia gani? Njia ya kwanza ni kwa kusahau masumbuko. Njia ya pili tunatembea na Bwana kwa kutafuta akiba yetu. Na pia njia ya tatu
ni kwa kupata urejesho. Na sehemu ya kwanza, tunaposahau masumbuko yetu, tumekuwa tukijifunza mambo kadhaa. Na mwezi huu, tunajifunza juu ya kuishi, juu ya masumbuko yetu. Ili tuweza kumtumikia Bwana na kutembea na yeye katika njia hii, njia ya baraka. Bwana sifiwe. Tayari tumejifunza mada mbili na siku hii ya leo pia naamini Mungu ako tayari kutupea yale ambayo angependa tusikie. Na tutajifunza juu ya mada leo, mada ya siku ya leo ambaye ni kutumika kutoka moyoni. Hiyo ndiye topic au mada yetu ya siku ya leo, ni kutumika kutoka moyoni. Na sehemu yetu ya Biblia ni kitabu cha Luka 7 na tutasoma kuanzia mstari wa 36 hadi 50. Kwa hivyo kama unaweza kuona runinga zetu popote ulipo, tuweza kusoma neno la Mungu kwa pamoja na tuanze. Mfarisayo mmoja alimwalika Yesu kula chakula nyumbani kwake. Akaingia nyumbani kwa huyo Mfarisayo, akakaa kula chakula. Basi katika mji ule kulikuwa na mama mmoja mwenye dhambi. Alipopata habari kwamba Yesu yuko nyumbani kwa huyo Mfarisayo, alichukua chupa ya alabasta yenye marashi. Akaja, akasimama karibu na miguu yake Yesu, akilia na machozi yake yakadondokea Yesu miguuni. Huyo mwanamke akaipanguza miguu ya Yesu kwa nywele zake, kisha akaibusu na kuipaka yale marashi. Yule Mfarisayo aliyemkaribisha Yesu alipoona hayo, akawaza moyoni mwake, kama mtu huyo angekuwa kweli nabii, angejua huyu mwanamke ni wa namna gani, ya kwamba ni mwenye dhambi. Yesu akamwambia huyo Mfarisayo, Simoni, ninacho kitu cha kukuambia. Naye Simoni akamwambia, ndiyo mwalimu, sema. Yesu akasema, watu wawili walikuwa wamemkopa mtu fedha. Mmoja alikuwa amekopa dinari 100 na mwingine 50. Waliposhindwa kulipa madeni yao, huyo mtu aliwasamehe wote wawili. Sasa ni yupi kati ya hao wawili atampenda zaidi huyo bwana? Simoni akamjibu, ni dhahiri kwamba yule aliyesamehewa deni kubwa zaidi atampenda zaidi yule bwana. Yesu akamwambia, sawa. Halafu akamgeukia yule mwanamke na kumwambia, Simoni, unamuona huyu mwanamke, sivyo? Basi mimi nilipoingia hapa nyumbani kwako, hukunipa maji ya kunawa miguu yangu, lakini mwanamke huyu ameniosha miguu yangu kwa machozi yake na kunipangusa kwa nywele zake. Wewe hukunisalimu kwa kunibusu, lakini huyu mwanamke tangu nilipoingia hapa amekuwa akinibusu miguu yangu. Wewe hukunionyesha ukarimu wako kwa kunipaka mafuta kichwani, lakini huyu mwanamke amefanya hivyo kwa kunipaka mafuta miguu yangu. Kwa hiyo nakuambia, amesamehewa dhambi zake nyingi kwa kuwa ameonyesha upendo mkubwa. Mwenye kusamehewa kidogo hupenda kidogo. Basi Yesu akamwambia yule mwanamke, umesamehewa dhambi zako. Ndipo wale waliokuwa pamoja naye mezani wakaulizana, ni mtu wa namna gani huyu awezaye kusamehe dhambi? Na Yesu akamwambia yule mwanamke, imani yako imekuokoa, nenda kwa amani. Sehemu nzuri sana ya Biblia ambaye tumesoma siku hii ya leo. Katika dunia hii, kanisa bado liko hapa kusudi la kutumikia Mwenyezi Mungu. Bado tuko hapa ili tuweze kueneza injili. Wakristo na waumini wameagizwa waweze kupeleka injili duniani kote.
Ukisoma katika kitabu cha kumbukumbu la Torati 6 na mstari wa 13, ama usome tena mlango wa 10 na mstari wa 12, Biblia inatuagiza ikisema, mtumikieni Mungu kwa mioyo yenu yote na kwa roho yenu yote. Tunaagizwa tuweze kumtumikia Bwana vile Biblia inasema. Najua kwamba tunamtumikia kwa njia mbalimbali, lakini Biblia inasema tumtumikie kwa moyo wetu wote, ni kwa roho na kwa roho yetu yote. Yesu Kristo alipokuwa hapa ulimwengu, alitoa hadithi mbalimbali akituigiza tuweze kumtumikia yeye kabla hajarudi tena mara ya pili, sababu tunakaa tukingoja Yesu, maana atarudi tena siku moja. Na akasema, akitoa hadithi mbali, akisema tuweze kumtumikia. Hebu kumbuka hadithi ya wale wanawali 10. Kumbuka hadithi ya talenta. Kumbuka hadithi ya yule tajiri aliyeondoka kwenda safari ya mbali, alafu akarudi tena. Na mengine mengi Yesu alitoa ili kutufunza tuweze kumtumikia tunapoishi ulimwengu tukimgoja arudi mara ya pili. Najua kwamba Biblia pia inasema katika kitabu cha Yohana 9 na mstari wa 4, ikisema kwamba lazima tufanye kazi ya Bwana kama lingali ni mchana, sababu usiku inakuja ambayo tutaweza kumtumikia Mungu. Kwa hivyo tumeagizwa sisi wote tuweze kumtumikia Mungu. Kila mmoja ameagizwa aweze kumtumikia Mungu. Kuna njia nyingi sana ya kuweza kumtumikia Mungu. Najua kuna wengine wanamtumikia kama wachungaji wanaojitoa kabisa, yani full time pastors, na wanafanya kazi ya Bwana. Usidhani amechukua sehemu yako. Sehemu yako bado iko ya kumtumikia Mungu. Kuna wengine wanafanya kazi mbalimbali wachungaji, lakini wakipata nafasi pia wanakuja kufanya kazi kanisani. Hao wanafanya sehemu yao pia. Usidhani amechukua sehemu yako. Pia kuna wale ambao wamejitoa na wanafanya kazi katika idara mbalimbali na sehemu mbalimbali na umisheni mbalimbali katika kanisa, wao wanafanya kazi yako. Sehemu yako bado inabaki, Biblia ikisema ufanyie Mungu kazi. Kuna njia mbili ambaye watu wanafanya Mungu kazi. Wengine wanafanya kazi ya Bwana na roho nusu, lakini wengine wanafanya na roho yote, moyo nusu, na wengine moyo wote, kama vile tutaona katika sehemu ya Biblia ambayo tumesoma juu ya huyu mfarisayo na huyu mwanamke ambaye Biblia anasema ni mwenye dhambi. Je, wewe unamtumikia Mungu kwa moyo nusu au kwa moyo wote? Itaonekana dhahiri baada ya sisi kumaliza mahubiri ya siku ya leo, ili uweze kuona na kujisahihisha wewe mwenyewe, uone, je, namtumikia Mungu kwa moyo nusu ama kwa moyo wangu wote? Nataka niseme kuna njia mbili ambazo tutaweza kujua hii habari, tuweze kujitokeza kumtumikia Mungu kwa moyo wetu wote. Na njia hizi mbili ni kwamba utaweza kumtumikia Bwana kwa njia mbili ambazo ziko pale juu kutoka moyoni mwako. Ya kwanza ni kutambua vizuizi, alafu ya pili ni kukabiliana na vizuizi. Kwa hivyo ili uweze kujitokeza na kumtumikia Mungu kutoka moyo wako, kitu cha kwanza ambaye natakana ujue, tambua vizuizi. Ambia mwenzako, tambua vizuizi. Na njia ya pili, kabiliana na vizuizi. Ambia yeye, kabiliana na vizuizi. Hayo maneno mawili tukifanya, tutaweza kumtumikia Mungu kwa mioyo yetu yote. Hebu tuanze na kwanza, kutambua vizuizi. Huyu mwanamke aliweza kupata vizuizi nyingi, lakini kwanza aliweza kutambua vizuizi hizo. Mahali ama sehemu ya Biblia ambayo tumesoma inaongea juu ya watu wengi, ni hadithi nzuri ambayo inaongea juu ya vikundi vinne. Kikundi cha kwanza ninasema ni huyu mfarisayo ambaye alikuwa anaitwa Simoni. Wa pili tunaona huyu mwanamke ambaye hata hakualikwa na tujapewa jina yake, wamemuita kama mwenye dhambi. Ya tatu tunaona huyu mwingine wa tatu ambaye ni Bwana wetu Yesu Kristo ambaye ni mwalimu. Na mtu ya nne katika hadithi yetu ambayo tumesoma asubuhi ya leo, kuna wageni wengine pia ambao wamealikwa. Lakini wacha nikuambie, chenye tunataka kuchukua kama mfano kati ya hawa wote ni huyu mwanamke ambaye tajwa jina,
ni huyu mwanamke ambaye ni mwenye dhambi. Ndiyo ni mfano wetu siku ya leo ili tupate kujua namna ya kutumikia Mungu kwa mioyo yetu yote. Bwana sifiwe. Huyu mwanamke alipata vizuizi mingi, alipata mambo mengi katika njia yake. Kizuizi cha kwanza ambaye alipata ni vizuizi vya kindani. Ndani yake alikuwa na vizuizi ambaye vitu ambaye ilikuwa inamzuia asiweze kumtumikia Mungu kwa moyo wake wote. Na hayo mambo ni yalikuwa yanaonyesha yaonekana dhahiri katika Biblia. Biblia imesema alikuwa mwenye dhambi na alikuwa anajulikana kwa kijiji nzima. Mji huo ulikuwa unamjua huyu mama kama mwenye dhambi. Kwa hivyo lazima hata heshima yake ilirudi chini. Rohoni mwake alikuwa naumia. Moyoni mwake alikuwa naumia sana na kusema sasa nitafanya namna gani? Alikuwa hata na aibu ya kuweza kuondoka kuenda mahali watu wanakaa pamoja, mahali watu wanakutana. Sababu wangemsema, wangesema huyu mwanamke amekujaje hapa na ni mwenye dhambi ambaye anajulikana katika mji mzima. Alikuwa na kizuizi ama vizuizi vya ndani. Hali kadhalika hata sisi najua siku moja ama nyingine umejipata kwa hali kama hizo. Pengine umejiambia mimi siwezi kumtumikia Bwana katika hali yangu ya kindani, ninaangalia mimi ni mdhaifu. Kama huyu mwanamke unaweza sema siwezi kwenda kumtumikia Bwana sababu mimi ni mama ama ni mzazi mmoja. Watu wanajua nimepata watoto lakini sina Bwana. Nitaendaje kumtumikia Mungu kwa kanisa? Si watanisema. Ama useme mume ameniwacha, nitajitokezaje? Ni kizuizi. Nasema tambua. Ambia mwenzako tambua. Ni kizuizi ya ndani. Itakuzuia kumtumikia Mungu kwa moyo wako wote. Pengine unajiambia mimi ni mlevi. Na kijiji najua mimi ninakunywanga. Ama useme mzee, watu wanajua watoto ambao umeleta katika kijiji hiyo. Na unasema nikijitokeza, watasema sasa mimi ni wa aina gani? Tambua ni kizuizi ambayo itakuzuia. Na ukitambua, ondoka na uachane na vizuizi ambayo yanakusumbua usiweze kufanya kazi ya Bwana. Kuna vizuizi ya kindani kama hali yako ya kijamii ambayo nimetaja. Kuna hali yako ya kifedha. Unaweza kuwa na fedha nyingi sana mpaka useme hakuna haja ya kwenda kanisa. Wacha wale ambao ni maskini waende kanisa, waombe Mungu angalau awape hata chakula ya siku moja, mimi sina haja. Ama useme wewe ni maskini sana mpaka uwezi kuenda kanisa. Unasema na nikienda kanisa watasema ni saa ya sadaka na waanze kuimba toa ndugu toa dada toa ndugu, na wanapita mbele yangu na kikapu, nitaweka nini? Si itakuwa ni aibu? Ni kizuizi. Sema ni kizuizi. Itakufanya usiweze kumtumikia Bwana. Pita hiyo hali ya kusema wewe hauna pesa ama wewe uko na pesa nyingi. Kitu ingine hapo ni mahali yako ama sehemu yako katika kazi. Position, cheo. Unaweza jiona wewe ni mkubwa sana na umetosheka kama huyu mfarisayo. Huyu mfarisayo alikuwa mwalimu ya sheria. Yeye alikuwa naomba kila siku mara tatu. Alikuwa anatoa hata fungu lake la kumi. Alikuwa anafanya mambo mazuri. Alikuwa ni mwalimu wa sheria na alishika. So cheo yako pia kwa kanisa au mahali unafanya kazi inaweza kuwa kizuizi kwa hali yako ya kumtumikia Mwenyezi Mungu. Tambua hiyo. Ya yote ni vizuizi vya kindani ambayo yanaweza kutuzuia. Na ingine ni kukuwa na pesa mingi ama pesa chache. Kama wale wenye wanamtumikia Mungu kama wachungaji au wale wanafanya kazi kwa kanisa, unaweza kuwa unapata pesa kidogo ama hata upati pesa kabisa. Lakini Biblia imekuagiza umtumikie Mungu. Utafanyaje? Pengine unaweza kujiambia, kweli vile nilivyo sina kitu, nitaendeleaje kumtumikia Bwana na watoto wangu watakula nini? Wengi wamesema hivyo hata wachungaji. Wacha niwaambie, hata wachungaji wamewacha kazi ya Mungu wakisema nikiendelea kumtumikia Mungu na hiyo pesa hakuna ama iko kidogo, tutakulaje? Imekuwa kizuizi. Hiyo ndio ninasema. Tambua vizuizi vya kindani.
Sababu watoto wako wanaenda shule ambao wengine pia wote wanaenda. Wewe huyo hakuna supermarket yenye unasema hii ni ya wachungaji ama watu wa pesa kidogo. Na pia unaenda hapo. Sasa itakuwa ni kizuizi ndani yako. Na kuambia mimi nikisimama hapa kwa ushuhuda yangu ni kwamba ni hii kutambua kizuizi na kuweza kupita na kuishi juu yake ndio imefanya niendelee na kazi ya Mungu. Bwana sifiwe. Otherwise ingeniweka chini. Sababu kwa miaka nyingi nimemtumikia Mungu bila kuajiriwa. Usingoje ukue na cheo ndio ufanye Mungu kazi. Usingoje mpaka ukue mwalimu wa sheria na ujulikane kama huyu mfarisayo ndio mtumikie Mungu. Usiwe ngoje mpaka uwekwe ukue mwenyekiti ama uwekwe mwandishi ndio mtumikie Mungu. Unaweza kumtumikia Mungu bila cheo, bila pesa. Bwana sifiwe. Una doubt kama uamini ndio huyu mimi hapa. Bwana sifiwe. Ni sababu nimegundua ni kizuizi na ninajua Yesu anakuja kupea kila mmoja zawadi yake kulingana na kazi ambayo imefanya. Nitamuonyesha nini nikirudi nyuma. Nasema tambua vizuizi vya kindani. Kizuizi cha ndani ya mwisho ambayo nataka niongeje yake ni hali yako ya kiroho. Hali ya kutoamini Yesu, hali ya kutookoka. Watu tu walikuja kanisa wakazoea na wakaonekana kabisa ni wenye bidii mpaka wakapewa vyeo na wameendelea ndani ya kanisa, lakini hakuna siku wamekutana na Yesu kama mwokozi wake. Bwana sifiwe. Naongea na mtu, inua mkono juu kama unanisikia. Haleluya. Nasema kwamba kumkaribisha Yesu ndani yako ndio itakuwa msingi wako wa kumtumikia Mungu kwa moyo wako. Bila Yesu ndani yako utawachana na mambo mengi na kukaa nyumbani hautaendelea kutumika. Sababu kuna vizuizi. Vizuizi vya kindani ni nyingi sana. Hali yako ya hiyo ya kifamilia iko ndani, hali ya kiroho iko ndani na vitu mingi iko ndani. Sasa tambua. Ukitambua utakuwa umepona. Sio hali ya kindani peke yake, lakini kuna vizuizi pia zenye ziko nje. Baada ya kutambua vizuizi vya kindani, sasa usonge na kutambua vizuizi ambaye zinatoka nje pia. Kama umepata unaweza kutuwekea hapo juu ili kila mtu aweze kuona. Kuna vizuizi vya kindani na vizuizi zingine ambazo zinatoka nje. Ni vya nje hizo vizuizi. Huyu mwanamke alipata kizuizi ambacho ni cha nje kama huyu hii ya huyu mfarisayo. Na akapata tena kizuizi kutoka wale wageni wengine. Wenye walisema na huyu mtu kweli anajua huyu mama anafanya nini? Na pengine wengine wale wengine pia wakasema na huyu mtu ni nani ambaye anasamea watu dhambi zao? Yaani hawafurahi kwamba mwenye dhambi ametubu. Vizuizi vya ndani na vya nje inaweza kukusumbua sana. Ndani ya jamii yako unaweza kuwa na kizuizi. Ndani ya mambo mahali ambao unafanya kazi, colleagues wenye mnafanya kazi pamoja, inaweza kuwa kizuizi. Angalia sana marafiki zako. Wanaweza kuwa vizuizi kwako ili usiweze kumtumikia Mungu kutoka roho yako. Nilimetoa hapa hivi mfano na nikatoa tena kwa ibada yenye imepita nikisema pengine ukienda kesho ofisini urudi alafu upate watu wamekaa pamoja simuko ofisini na kila mtu anasoma anasema vile amekuwa katika hiyo weekend, kila mtu anasema vile alikula pengine Valentine, kila mtu anaongea vile amekula raha yake na anasema oh hiyo Valentine last Sunday bwana ilikuwa mzuri, ama sema hiyo weekend imekuwa mzuri, tumekuwa nje, tumefanya hii. Na tumepata hata mahali mpya penye wanauza pombe, imefunguliwa juzi. Tulienda hapo na tukakula raha. Alafu wewe, Mkristo wangu kutoka AIC Fellowship Annex, pia huko hapo pamoja na comrades, huko na colleagues, na unasikia hii story mpaka anaangalia anasema, na wewe bwana mbona utoi habari? Wewe umenyamazaje kama kuku ambaye amenyeshewa ama unasema nini? Paka ambaye amenyeshewa. Na wewe useme, oh na mimi asijanyamaza. Pia mimi Saturday nilikuwa na mkutano ya wazee bwana, nilihudhuria mkutano. Kanisa langu AIC Fellowship and Reverend alitufunza. Alafu wote watacheka kwa pamoja. Kusema wewe unasema nini?
yani maneno yako yenye unasema aingi, yani na yenye tunasema. Umekuwa the odd one out. Na sasa unasema, sasa nimekuwa. Sijui nijiunge nao, nasema tu tambua. Tambua wanaweza kuwa vizuizi kwako ili siweze kumtumikia Mungu. Watu wa kanisa, watu wa nje na watu wa ndani wanaweza kukuletea vizuizi mingi, tambua na usonge mbele. Watu wa nje kama jirani, jirani anaweza kuja tu kwa kitu kidogo anaamsha kesi. Anasema mtoto wako amepiga mtoto wangu, na mnaendelea kuongea hapo mpaka kuwe kizuizi, mpaka waanze kutoa maneno machafu, mpaka sema ah, na si unaimbanga kwaya. Amekuwa kizuizi sasa kwako. Wamama tuchunge sana saloon. Mahali tunaendanga kwa saloon kutengenezewa nywele, kuna watu wa nje ambao wanaweza kuwa vizuizi. Nimesema ama sijasema? Hiyo mastori ambayo tunasemanga tukiwa mahali tunatengenezewa nywele. Chunga. Nimetoboa mbele ya wazee ama sijatoboa? Wamama tuko pamoja. Nasema tu chunga, inaweza kuwa ni kizuizi kwako. Vizuizi vya nje. Zile ambazo ziko ndani kabisa kama jamii, colleague na kanisa, na zenye ziko nje kama jirani na watu ambao unakutana kwa sehemu na mahali mbalimbali, zinaweza kuwa vizuizi kwako. Uchunge. Baada ya kutambua vizuizi, nimesema sasa tuweze kufanya nini? Kukabiliana na vizuizi hizo. So tuone njia ya pili ya kuweza kutumika kutoka moyoni, ni kwa kukabiliana na vizuizi. Huyu mwanamke aliweza kukabiliana na vizuizi. Hakuweza kusikia yale ambayo wanaambiwa na hawa watu ama vile wanaongea. Yeye alikuja na nia moja. Naona ni kama alishasikia habari ya Yesu. Hapa na pale amekuwa akisikia injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Na sasa saa hii amekuja ili aweze kutubu na kuonyesha upendo wake kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Aliweza kukabiliana na vizuizi mbalimbali. Hata na wewe unaweza kukabiliana na vizuizi, sababu kuna wale ambao wako tu tayari kukufuruta nyuma. Nasema jambo moja. Ufanye jambo moja tu. Usisikie yale ambao wanasema. Chenye utafanya, tafuta Yesu kwa bidii. Badala ya kugivi na kuacha yale ambayo unaendelea naye ama kazi ambayo unafanyia Mungu, tafuta Yesu kwa bidii. Huyu mama alitoka akaenda katafuta Yesu kwa bidii. Alisema sitaogopa tena kuenda mahali watu wako. Hata ingawa wananijua kama mama mbaya, nitaenda. Sasa hata wewe unaweza amua, usiwe na aibu kusema, nikisema saa hii ninaokoka na mimi ni kiongozi ya prayer group, watasemaje? Usiogope. Jitokeze kama huyu mama. Usiseme na mimi nimefunza Sunday school ama nimeimba kwa ya miaka mingi. Saa hii nikisema si kuwa nimekaribisha Yesu, ni leo ninakaribisha. Itakuwaje? Si ni aibu? Kama huyu mama, pita hiyo aibu na kutafuta Yesu kwa bidii. Bwana asifiwe. Umkaribishe maishani mwako. Yesu anasema yeyote ambaye anaenda kwake hata aibishwa. Anaita kila mtu, njooni kwangu enyi mliolemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Katika kitabu cha Luka 5 mstari wa 32, Biblia inasema Yesu hakukuja kutafuta wale wazuri, alikuja kutafuta wenye dhambi, wenye wamepotea. Kwa hivyo anakukaribisha, kwa sababu ukimkaribisha Yesu ndio utapata msingi hasa ya kutumika kutoka moyoni mwako. Bwana sifiwe. Kitabu cha Yohana mlango wa kwanza na mstari wa 12. Lakini wale wote waliompokea, waliomwamini jina lake, aliwapa uwezo wa kuitwa wana wa Mungu. Yesu wako tayari kukukaribisha. Usione aibu kama umekuja kanisa miaka yote, kama mimi pia ilinifanyikia hivyo. Mimi niliendelea na kanisa mpaka nikapewa vyeo mingi bila kupokea Yesu Kristo kama mwokozi wangu. Nikafunza Sunday school, nikafunza kwaya, mimi ni mwimbaji tangu zamani, nikafunza kwaya na mimi nikafunza youth, na vile nilienda secondary school wakanichagua kuwa kiongozi ya CU na sijaokoka. Chenye nilifanya, nilikuwa nimezoea kanisa. Uenda kama wewe sasa mahali umekaa. Kuna tofauti juu ya kukuja kanisa na kuingia ndani ya Yesu kumpokea kuwa mwokozi wako. Bwana asifiwe.
Hiyo ndiyo itakuwa msingi bora ya kutumika kwa moyo wote. Naamini hii tabu ambazo tunapata ndani ya kanisa ni kwa sababu kuna watu wengi ambao wameingia bila kumpokea Yesu kuwa mwokozi. Sababu kama wewe unamtumikia Mungu na mimi ninamtumikia Mungu, kwa nini tunakosana? Huenda moja yetu ayuko ndani ya Yesu. Huenda moja yetu yuko nje. Bwana sifiwe. Ndiyo sababu ni vizuri ujiangalie. Je, nimempokea Yesu? Sababu ukimpokea Yesu ndiyo utaweza kutumikia Mungu kwa moyo wote. Usipompokea Yesu utafanya vitu vya nje kama mfarisayo. Huyo mfarisayo alikuwa mzuri kwa vitu ya nje, nimewambia. Anatoa fungu, anaomba, anafanya nini? Anafunza sheria, ameshika. Hiyo sio kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu sio kushika sheria zote bila kuonyesha kwa maisha yako. Kazi ya Mungu sio kuweka maanane sheria moja na kuwacha tisa na kuambia watu jiunge na kanisa langu. Hiyo sio kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu uwezi fanya kama hujakaribisha Yesu ndani yako. Tena kitu cha pili baada ya kumkaribisha Yesu, tubu dhambi zako. Watu wengi wanasema si nimeshaokoka. Nilishapokea Yesu lakini maisha yako hayonyeshi. Na hii ndio mahali mbaya zaidi ambayo shetani amepata na ameshikilia akafinyilia chini. Mpaka mtu anafanya dhambi na hata anakuja kusimama mahali nimesimama hapa na kuhubiri na aoni aibu. Tunakemea hiyo katika jina la Yesu. Tubu dhambi na uache. Uwezi kuwa na msingi bora kama bado unaishi katika dhambi. Tutajuaje mtoto wa Mungu mwenye amempokea Yesu? Biblia inasema tutawajua kwa matunda yao. Tutawajua vile wanatembea. Lakini kama bado inasikika, tunaona huyo mzee. Si ni mzee wa kanisa? Gari lake inasimamanga kwa nyumba fulani hapo ya mwanakwaya. Na lazima itajulikana. Mimi nakwambia lazima itajulikana. Sababu Biblia inasema kila kitu chenye iko imefanywa kwa siri itatangazwa juu kutoka milima. That is the word of God. Hiyo ni Biblia. Sasa aja gani ugoje aibu siku ya Yesu kurudi? Ona aibu saa hii kama huyu mwanamke aliyeitwa mwenye dhambi, na usimame na utembee, enda kwa Yesu na utubu dhambi zako katika jina la Yesu. Utasamehewa. Hakuna mtu anakuhukumu. Biblia tu inasema Yesu anakualika uweze kutubu. Kutubu hapa inamaanisha geuka kabisa, uache mabaya. Kutubu hapa imanishi unaenda unatembea na mzee ya mwingine na unarudi unasema pole. Tena unarudi unatembea tena na huyo mzee, unarudi unasema pole. Hiyo sio toba ninaongea juu yake. Toba sio kuenda kukunywa pombe, unakunywa, unarudi unaambia mke wako pole. Tena unarudi unakunywa hiyo pombe, unarudi tena unasema pole. Hiyo sio toba ambayo ninaongea juu yake. Kutubu ni kugeuka kabisa. Alafu ita Yesu aweze kutawala mwili wako katika jina la Yesu. Ndiyo utapata kumtumikia Bwana. Usipopata mambo ambayo ninakuambia, hakuna vile utaweza kumtumikia Mungu kwa moyo wote. Ndiyo unaona ukiingia hapa kutumika, watu wengi wanatoka hiyo idara ambayo umesimamia. Ndiyo unaona ukitaka kufanya hivi, watu wengi hawabarikiwi. Sababu hali yako ya kindani ya kiinje ni mbaya, haujapokea Yesu kwa moyo wako wote. Ndugu yangu, dada yangu, Yesu anakuja siku moja. Na anakuja akiwa na ajira yake. Anataka kupea kila moja yetu kulingana na yale ambayo amefanya. Kama unamtumikia Mungu bila kumpokea yeye kama mwokozi wako, kazi yako itapimwa na moto na itachomeka na utaenda hasara. Karibisha Yesu ndani na utubu. Hiyo ndio msingi ambayo itakusaidia. Sio hiyo peke yake, lakini unaweza kukabiliana na vizuizi kwa njia nyingine tena ya pili. La kwanza tumeona, na ya pili, jilinde na vikwazo. Sema jilinde na vikwazo. Baada ya kupokea Yesu nakwambia dada yangu, ndugu yangu, haitakuwa rahisi. Usidhani ukishapokea Yesu hivi sasa hakuna vikwazo. La hasha. Kama walileta vikwazo hata kwa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliyekuja kuokoa duniani, wewe ni nani usipewe vikwazo?
Kama utaangalia hizo vikwazo nimewambia hautaweza kumtumikia Mungu kwa moyo wote. Ndiyo na kuambia jilinde na vikwazo. Huyu mama alijilinda na vikwazo, alisikia tu vile wanasema, lakini naye akaendelea. Machozi yake, nywele yake, kila kitu akaendelea tu. Hakuna kitu alewacha. Kwa hivyo, wewe pia ujilinde. Usisikize wanao kukosoa. Watu watakukosoa kwa njia mbalimbali. Anasema, hey, na huyu mzee anafanya kazi. Ako kanisa, kwani ako wapi? Na si ndio huyu moja tunajua. Alisimamishwa kwa mambo ya corruption kwa kazi yake. Ni kweli, ambia yao ni kweli, lakini nimebadilika. Bwana sifiwe. Useme na huyu mzee, si ndio yule nilisikia kesi kwake siku moja. Ni kweli, lakini nimebadilika saa hii, sio mimi tena yule. Nilikuwa nimepotea, lakini sasa nimerudi. Na furahi siku moja tulikuwa kwa Bible study. Tukafanya majadiliano smart sana. Kuhuzu hii mambo ambayo ninaongea juu yake kutubu. Na watu wanasema sasa na ukihukumiwa na vitu yenye ulifanya kitambo. Tukajadiliana tukasema sema ndio nilikuwa hivyo lakini sasa nimebadilika. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Sababu kama umebadilika, Biblia inasema hakuna hukumu tena kwa wale ambao wako ndani ya Kristo Yesu. Biblia inasema tazama mtu akiwa ndani ya Yesu amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Lakini wewe ndiye unajizuia kazi yako kwa kurudi rudi. Kama vile wanasemanga nguruwe. Unaosha mpaka ingare kidogo, inarudi tena kuenda kucheza kwa matope. Unakuja unaosha ingare, unarudi tena anacheza tena kwa matope. Hakuna binguni unaenda, heri nikwambie sasa. Na hakuna kazi ambayo itapita moto sababu kazi ya kila moja itajaribiwa na moto. Usisikie yale ambayo watu wanasema. Pata ujaziri toka kwa Bwana na usonge mbele. Sio hiyo peke yake lakini pia kuna jambo la tatu. Jambo la tatu baada ya kutafuta Yesu kwa bidii na umeshajilinda kwa vikwazo. Biblia inasema mambo ya tatu ambayo iko hapo mbele tunangoja tunajua itafika ili kila mtu aweze kusoma. Lakini ni jitokeze kuwa mfano. Jitokeze kuwa mfano. Huyu mwanamke alijitokeza kama mfano kwa huyu Mfarisayo. Akawa mfano kwa wale wageni wengine wenye walikuwa wanamkosoa. Na Yesu akamtumia kama mfano kwa hawa wote. Hata na wewe ukisimama na kusema sitasikiliza ya nje, Mungu atakutumia kwa mfano. Wacha nikuambie mfano yangu ingine tena na Reverend Nyawanga, my husband. Nyinyi wote, kama sio nyinyi wote mnajua, wengi wenu mnajua tulingojea watoto kwa karibu miaka 12. Na wacha nikuambie usikie from the horse mouth. Sio rahisi. Iko na vikwazo na mambo mengi. Lakini sababu Mungu alitusaidia tukasimama imara. Watu wanakuja wananifuruta kando wanasema nani mbaya? Bwana sifiwe. Badala ya kuuliza nini mbaya wanasema nani mbaya. Mumesikia hiyo swali hiyo? Badala ya watoto wajakuja lakini sasa badala ya kuuliza nini mbaya wanauliza nani mbaya. Hiyo swali inaelekea wapi? Ukiona hiyo swali inaelekea wapi? Ama niwapee dakika mbili tatu mudiscuss museme hiyo swali inaelekea wapi. Hebu muniambie kama hiyo swali haielekei kwamba kama ni mzee ni mbaya niko hapa. Kama ni mama ni mbaya wacha tufurute mzee kando na kumwambia we utakufa na kichwa. Fanya jambo. Lakini Mungu akatusaidia tukasimama imara mpaka Mungu akatubariki na watoto. Hiyo ni mfano ambaye ni dhahiri ambaye imekuwa kwetu. Nilikuwa nasema Mungu akatusaidia tukakuwa mfano. Tukakuwa mifano kwa watu wengi. Watu wengi wanakuja kwetu mpaka siku hii ya leo kuuliza, nyinyi mulifanyaje? Ha, nimeona watu wamekuwa serious. Turudi kwa neno ambayo tulikuwa tunasema. Huyu mama ingawa aliishi kwa dhambi, Yesu amemleta mpaka sasa anatumika kama mfano tena.
Yesu akasema natumia huyu mama ili aweze kuonyesha ulimwengu. Ona vile Yesu aliongea kutoka mstari wa 44 mpaka 47. Sijui kama tunaweza pata hiyo juu alafu itupee summary. Kwa ibada ya Kiingereza nilifika hapo stima ikaenda, sasa ninaomba isiende saa hii alafu tuweze kusoma Biblia Luka 7 mstari wa 44 mpaka 47 ili tuweze kuona vile Yesu amelinganisha hawa watu wawili. Kama hakuna ikuji juu, okay, asante, imekuja juu, tusome pamoja. Alafu akamgeukia yule mwanamke na kumwambia Simoni, unamwona huyu mwanamke, sivyo? Basi mimi niliingia nyumbani, ona vile analinganisha, tuende nikisema polepole. Mimi niliingia nyumbani mwako lakini hukunipea maji ya kuosha miguu, tuende kwa mwanamke. Lakini ameniosha miguu yangu, ameosha miguu ya Yesu na nini? Alikuwa na maji. Alitoa machozi yake, ninashangaa alitubu kiasi gani, alililia Mungu kiasi gani. Mpaka machozi inatosha kuosha mguu. Kitu ingine, Mfarisayo ambaye ni mtu wa dini, wa kanisa. Endelea na masomo. Haukunipanguza na chochote, lakini huyu mwanamke amenipanguza mguu na nini? Na nywele yake. Alipanguza na nywele yake. Wamama mumesikia hiyo? Alipata towel. Mama huyu alitumia towel. Alitumia nywele yake. Wanawake na nywele. Na wanaume wacha niwaambie. Ukiona mko pamoja na mama, mnatembea hata kwa street na mvua ianze kunyesha, uone mama ametoka mbio, usidhani ameshikwa na uenda wazimu. Ile kitu inafanyika ni kwamba anachunga nywele. Bwana sifiwe. Ametoka tu juu na kuingia kwa duka yoyote yenye iko karibu. Wamama wanapenda nywele yao. Huyu mama akatoa nywele, akapanguza naye. Na huyu Simoni ambaye alikuwa ndio amemkaribisha, ajampea chochote. Na kitu ingine ya Yesu alisema, haukunikaribisha kwa kunibusu, lakini huyu mwanamke tangu niingie hapa hajawacha kunibusu. Na kubusu hapa, halo wapendwa, sio ile kubusu ambayo tunajua. Bwana sifiwe. Sio hiyo kubusu, hiyo ingine. Kubusu hii ilikuwa ni njia yao ya salamu katika nyakati hizo. Walikuwa wanasalimiana kwa kubusu. Ebu kumbuka pia katika kitabu cha Wakorintho, Paulo amesema musalimiane kwa kubusu. Kwa kubusu. Busu takatifu. So haikuwa busu hiyo ingine, ilikuwa busu ya kusalimiana. Ni kama hasai, nilitumia mfano nikasema ni kama hasai ya siku ya lugha yetu ya kijiji hii ama mji huu. Hasai sio hasai ya sahi, hasai ya sahi nilisema imeharibika. Sio hii ya kufanya namna hii, alafu hata ijafika kwa mabega unawacha ati umemsalimia, hapana. Na maanisha ile hasai yenye ilikuwa ya zamani ya kusalimia namna hii. So hivyo ndivyo ilikuwa njia yao ya kukaribishana, ilikuwa ni ya kumbusu. Tena akasema kitu ingine, haukunipea mafuta ya kupaka kichwani pangu. Mambo ni mengi ambayo iko hapo. Kumbukeni mahali Biblia inasema katika Zaburi, umenipaka mafuta kichwani pangu. Ilikuwa njia pia ya kukaribisha mgeni ambayo unampenda sana. Farisayo huyo, Mfarisayo, akufanya upande huu mwingine kwa mwanamke. Akasema namna gani? Amenipaka sio hiyo mafuta ya kawaida, lakini ingi marashi ya bei kali ndiye amemwaga kwa mguu yangu. Huyo mwanamke alifanya jambo ambalo imekuwa mfano kwa Mfarisayo na imekuwa mfano kwa wale wengine. Ukisimama na Mungu, Mungu atakutumia kama mfano. Huyu mwanamke aligundua kwamba hawezi kujisamehe dhambi zake. Hiyo story ambayo Yesu alitoa hapo ndani sio bure. Story ya wale watu wawili waliokuwa na deni, wengine nyingi na ingine chache. Hii ingine nyingi ni deni dhambi mingi kama ya huyu mama. Hii ingine deni chache tunaona ni kama deni chache ya huyu Mfarisayo.
Lakini wote wawili hawakuweza kulipa. Yesu peke yake anaweza kulipia deni ya dhambi zako. Bwana sifiwe. Wewe uwezi, huyu mwanamke aligundua hiyo. Na akaweza kuenda mbele ya Yesu. Katika mstari wa 48 Biblia inasema, Yesu akamwambia, umesamehewa dhambi zako. Na huyu mama akapenda zaidi. Akapenda zaidi na zaidi tena. Sababu alikuwa ameona, amefanya jambo ambaye ni nzuri. Tumelinganisha tukaona jinsi vile alivyofanya akipenda mingi. Alitoka kutoka kwa kusamehewa nyingi, akaenda kwa kupenda zaidi, akafika kwa kutumika zaidi. Kwa hivyo kama hujagundua kazi ambayo Yesu Kristo alikufanyia msalabani, utapenda kidogo, hautatumikia Mungu na roho yako yote. Lakini ukigundua Yesu amekutoa mbali mahali mbaya, utapenda zaidi. Alafu utatumika zaidi. Hata ukianzia upande huu, uwezi tumika zaidi kama hujapenda zaidi, na uwezi penda zaidi kama hujagundua umesamehewa zaidi. Yote inafanyika mahali hiyo. Kwa kifupi, tunaona mambo mengi ambaye tumejisoma katika mahali ambayo tumesoma. Tumeona huyu mwanamke kwa kujitokeza aliweza kufanya mambo matatu ambayo nitasema kwa kifupi. Alienenda kwa unyenyekevu sana. Hakuenenda kama mtu ambaye ni wa kiburi kama mfarisayo, lakini kwa unyenyekevu sana. Angalia Biblia inasema hakusimama mbele ya Yesu. Alienda akasimama nyuma ya Yesu. Sababu alijiona mwenye dhambi sana. Akasema siwezi simama mbele ya Yesu. Nitakuja kusimama nyuma, sitaona uso wa Yesu. Kumbuka Isaya, vile aliitwa na Mungu, akaona utukufu wa Mungu. Alisema mimi ni mwenye dhambi. Utakapoona Yesu, Yesu atakusaidia uone ndani vile wewe ni mchafu ili uweze kubadilika. Isaya akasema mimi ni mchafu. Kumbuka historia ambayo tulisema hapa, historia nyingine kuhusu Simoni Petro. Huyu Simoni pia alipopata samaki mingi na akaona alikuwa amerudi tena kuvua samaki, ameona dhambi zake Yesu vile alikuja. Alipoona Yesu amemsaidia, amepata samaki, akaambia Yesu, ondoka kwangu. Si kwamba mtaki. Akajiona wewe ni mchafu. Huyu mwanamke alienda kwa unyenyekevu, aenda kwa unyenyekevu ili uweze kumtumikia Mungu kwa roho yote. Huyu mwanamke alienda tena chini ili aweze kufikia miguu ya Yesu, aweze kuosha na kupanguza na kupaka. Sio kuenda kwa unyenyekevu peke yake, lakini kitu kingine, peana kilicho bora. Kilicho bora ni nini ambayo huyu mwanamke alipeana? Huyu mwanamke alipeana machozi. Huyu mwanamke alipeana nywele. Huyu mwanamke alipeana marashi. Huyu mwanamke alipeana upendo. Wewe umepea Mungu nini? Ukitaka kumtumikia Mungu vizuri, peana yote ambaye unaona ni cha muhimu na ni bora ndani ya maisha yako. Ndio Mungu atakupea uwezo wa kuweza kumtumikia Mungu. Na ya mwisho, dhamini msamaha uliopewa. Udhamini hiyo msamaha, sababu ukidhamini msamaha ndiposa utaweza hata kuendelea kumtumikia Mwenyezi Mungu. Msamaha ni ya maana. Ndugu yangu na dada yangu, Yesu Kristo anakuja upesi. Biblia inasema tufanye kazi kama tungali kuna mchana, kama kungali kuko na nuru, tuweze kumfanyia Mungu kazi kutoka roho yetu yote. Sababu anakuja na malipo yake iko mkononi mwake. Atapeana kwa kila mtu kulingana na yale ambayo ametenda. Biblia inasema linda moyo wako sana kuliko yote uyalindai. Maana huko ndiko kunatoka chemchemi ya uzima. Ukilinda moyo wako na dhambi na usimame imara, ukigundua vizuizi na kuweza kukabiliana nazo, basi utaweza kumtumikia Mungu kwa roho yako yote. Vitu za ulimwengu na vitu za nje na za ndani inatuzuia. Kwa hivyo chukua hatua siku ya leo ili uweze kuanza mpya. Pengine umefanya kazi ya Bwana na hujaokoka, unataka kuamini Yesu. Pengine umeokoka lakini umeishi katika dhambi, unataka kurudia Yesu. Unafanya kazi ambayo itachomwa na moto, sababu kitabu inasema kazi ya kila mmoja itajaribiwa na moto. Ukifanya kazi kwa njia isiyofaa ambayo haitoki kwa moyo wako, itachomeka na utakuwa na hasara. Umekuja kanisa, asante, lakini chukua hatua
ya kuingia katika kazi ya Mwenyezi Mungu ili uweze kutumika na roho yako yote. Hakuna vile utamtumikia Mungu bila haya ambayo nimesema, kutambua vizuizi na kukabiliana na vizuizi. Inua tu mkono yako tunapoimba wimbo yote na mtolea Yesu ili tuweze kuomba pamoja na wewe uweze kutumika katika roho yako yote ili uweze kushinda majaribu ya dunia hii, uweze kushinda masumbuko na kusimama imara. Oh yes, tunatoa yote kwako Yesu kama vile huyu mama alitoa yote kwako. Hatujafanya kama huyu mama aliyekutafuta pasipo mwito wa mtu yeyote. Hatujafanya kama huyu mama aliyepata kukosolewa na watu na akaendelea kutafuta Yesu katika moyoni mwake. Hatujafanya kama huyu mama aliyeingia akaondoa aibu ya kuitwa mwenye dhambi na mwanamke msinivu na akaendelea kukumbatia Yesu na kubaki mahali pale kwa sababu ya msamaha mingi ya dhambi. Hatujatoa machozi yetu kwa sababu ya ufalme. Tumetoa machozi yetu kwa sababu ya mambo ya ulimwengu, watu waliotuchokoza, madeni yasiyolipwa na mambo mengi ambayo tunatazamia katika dunia hii ambayo tumepigania. Lakini Yesu umetuonyesha mfano wa mama huyu ambaye alitambua ya kwamba ufalme ni kutambua msamaha aliyopewa. Ili katika msamaha huo aliye miguuni pako na kukutumikia kwa moyo wake wote. Tunaomba mchana wa leo kwa mioyo na mikono yaliyoinuliwa. Ikiwa kuna yeyote anayetubu mahali ambapo Bwana ameona imeadhuru maisha yake, Baba ndio unawakaribisha katika jina la Yesu. Katika ufalme wako wapate amani, wapate upendo ambao hauna kipimo, wapate upendo ambao ni wa Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana, tenda mapenzi yako kwa kila moyo inayekulilia. Anayetazama na kuona dhambi zake, Mwenyezi Mungu atumuelekezi kwa kanisa. Tunamuelekeza kwa Yesu ndipo apate nafasi kanisani. Maana kanisa ni ya wale ambao wamekujua kama Mwokozi. Tunatubu kutumika kwetu kwa hila na kwa njia zisizofaa. Ya kwamba Bwana kutumika kwetu itokane na sisi kumjua Yesu anayesamehe dhambi na kuleta tumaini kwa maisha ya watu wengi. Bwana utuondolee vikwazo. Utuondolee mambo ambayo yametukumba na kutubana katika mioyoni mwetu. Kuna mtu hapa analia juu ya familia yake. Amepata uchungu mwingi. Tunaomba inue imani yake katika jina la Yesu. Kuna mtu anailia kwa sababu ya kazi. Tunaomba umuinue katika jina la Yesu anapotazama msalaba wako. Bwana utusikie. Bwana utujibu. Bwana urejeshe amani kwa watu wako. Katika jina la Yesu tumeomba tukiamini. Amen. Pige shangwe kwa sababu ya hiyo.
Asante sana kwa kusikiliza neno la Mwenyezi Mungu. Biblia nasema neno ni taa ya miguu yetu na mwanga wa njia yetu. Yesu akasema na sikiliza neno langu na kushika ni kama ile miti ambayo imepandwa mahali ambapo iko karibu na maji au kama nyumba ambayo mawimbi atakapopiga yatabaki imesimama. Naomba usimame wiki hii katika jina la Yesu. Naomba utembee katika ushindi katika jina la Yesu. Fungua moyo wako ukamtumikie Mungu. Ni nafasi yetu ya kutumika pia kwa sadaka zetu, fungu la 10, mazao ya shambani kama yale tumeona hapa mbele. Bwana kuwezeshe unapotumika. Labda hatutatoa nywele, hatutatoa mafuta kama huyu mama aliyetoa kila kitu. Sisi tutatoa tu sehemu ya yale tumebarikiwa nayo. Fanya kwa sababu ya utukufu wa jina la Bwana. Tuombe pamoja kwa sadaka hizo. Baba, katika jina la Yesu, tumeingia nyumbani mwako tukuabudu na matoleo yetu. Tumeingia nyumbani mwako tukuabudu na yale ambayo umetubariki nazo. Hatujafanya kama huyu mama tumesoma juu yake. Lakini kwa vyovyote Bwana, tunaomba utuanzishie tua ya kukupenda na kukutumikia kwa moyo wote hata kwa mali zetu. Sikia maombi yetu kwa baraka hizi kwa Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Hapana rafiki kama Yesu ndiye atakukaribisha, ndiye atakaa pamoja na wewe, ndiye atakuweka karibu na yeye. Yesu ajua shida zetu, aweza kutuongoza na tuimbe wimbo huo kwa utaratibu tunapopokea matoleo. Na unaweza kutumia M-Pesa ikiwa hauna pesa taslimu. Na kama una tunakuombea. Bwana akuwezeshe upate kazi, upate Yesu aliye rafiki akuwezeshe. Hapana rafiki kama Yesu. Kuabudu Mungu na matoleo yako. Naomba Yesu aliye rafiki wa kweli aweze kukuonekania katika njia zako zote wiki tunayoanza. Kwa mama tunawakumbusha wiki ujao Jumamosi tuna mkutano ya wamama wote. Tafadhali wamama tuhudhurie mkutano. Wazee wetu walikuwa hapa jana na ninawapongeza. Ulikuwa na ukiona mkutano ya wazee zaidi ya 60 ujue kanisa hiyo imeanza kubarikiwa. Bwana asifiwe sana. Na hivyo kama wazee ni 60, si wamama wakuwe 500. Hiyo itawezekana sababu wazee huwa hii mambo saa nyingine wanakuja pole pole lakini watafika tu. Bwana asifiwe sana. Tunawashukuru sana kwa sababu ya nafasi hii ya kuabudu nasi. Pia ningependa kutoa shukrani ya kipekee kwa kundi la Ebeneza. Kama umeona milango zetu kuna mitungi za maua kwa milango pale nje. Zililetwa na kundi la wamama ambalo tunawaita Ebeneza. Tafadhali tuwapigie makofi. Tunapopiga makofi, jana tuliwaombea ili Bwana akawawezeshe na aweze kujibu maombi yao.
Kama una njia ya kutumika, kwa sababu tunaongea juu ya kutumika, fungua moyo wako, utumikie nani? Mwenyezi Mungu, na Mungu atakubariki. Ajali kama wewe una bwana, ajali kama uliwachwa, ajali kama una watoto 20 ama 15, atashughulika na mambo yako. Sema amen. Wapendwa, Mungu awabariki, na mimi na mke wangu hatutakuwa kwa mkutano huo wa Jumamosi. Tumepata msiba katika familia yetu. Kuna ndugu yangu ambaye amepoteza kapsandana ama wale penye alioa. Na hivyo tunaenda kwa maziko Jumamosi ujao upande wa Homa Bay County. Mnapo kumbuka kuomba, muombe ndugu yangu na sisi mtuombe kwa sababu ya hiyo safari ambao tutaenda. Siendi baada ya ibada, nitaenda Jumamosi asubuhi. Kwa hivyo kama una shughuli katikati ya wiki unataka kuona mimi, mimi niko hapa kila wakati, tuweze kukutana. Yesu awe rafiki yako. Bwana asifiwe sana. Takaribisha Reverend Bidhi kwa ajili ya maombi. Tusimame pamoja. Yesu ajua shida zetu. Baba yetu uishie milele, muumba wetu, baba wa mwokozi wetu Yesu Kristo, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu tuaje mbele zako tukiwa na mioyo ambayo ina shukrani kwa sababu ya kutupatia nafasi ya kuja kwa nyumba yako na kutubariki na ushirika, kutubariki na batoleo, kutubariki na nyimbo, kutubariki na maombi, kutubariki kwa neno lako. Tunashukuru jina lako e Mungu, maana umebariki ushirika huu. Asante kwa uwepo wako nasi kwa njia ya kipekee. Tunashukuru maana hata wakati majaribu yapo, wewe Mungu tukiwa ndani yako tu zaidi ya washindi. Asante kwa Yesu Kristo ambaye ni mwokozi wetu. Asante kwa Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye anatuwezesha kuweza kutambua vizuizi ambazo za kuja kwa maisha yetu. Asante Mungu, maana utaweza kutusaidia kukabiliana na vizuizi hizi. Maana maisha haya hatuyawezi bila wewe. Mungu wetu tusaidie, Mungu wetu tuongoze, maana tunataka kutumika katika nyumba yako, katika nyumba zetu, katika mji wetu, katika nchi yetu na hata mbali. Tunakushukuru Mungu kwa sababu ya ushirika huu. Kila moja wetu, mioyo yetu ina shukrani na sifa kwako, maana umetenda kama Mungu. Katikati ya wiki kuna mengi ambayo yatatendeka. Maziko yapo karibu na mbali. Tuomba usalama e Mungu. Tuomba ukafariji wengi ambao wamefiwa. Katikati ya wiki kuna wengi ambao wamekuita sababu ya karo ya shule ya watoto wao. Ewe Mungu, tunaomba ukatimize haja za mioyo yetu kulingana na mapenzi yako yaliyo mengi katika Kristo Yesu. Wengi ambao ni wagonjwa tuombe uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Kuna shida katika jamii zetu, kuna shida katika mji wetu, kuna shida katika nchi yetu. Mungu wetu, tunaomba ili ukaweze kuleta uhuyano katika kila chama cha kisiasa kwa nchi yetu, katika kila Mkristo, katika wote ambao ni wana Kenya, wananchi wote. Tunaomba Mungu ukatusaidie, ukatulinde, ukatukinge na mabaya yote ya mwovu shetani. Wiki hii iwe ni wiki ya ushindi, wiki ya baraka, wiki ya kuona wema na fadhili zikitufuata. Asante Mungu. Hivyo tuomba tukitoka ili ukaweze kutuongoza na kutuonekania, kutushindania, kutukomboa na kutuokoa. Tunakushukuru katika jina la Yesu.